Katika somo lililopita tulipata introduction ya Excel. Na kwa kuwa ni muhimu unapotumia Excel kufahamu formula na function ambazo zinatumika kwenye Excel, hivyo leo tutakwenda kuziangalia formula na functions ambazo zinatumika katika Excel. Na hii ni kwa watu ambao ndio kwanza tunaanza kutumia Excel kwa mara ya kwanza, hivyo tunapaswa kufahamu baadhi ya formula na function mbalimbali ambazo zinatumika katika Excel. Twende pamoja tukaziangalie. Formula yoyote katika Excel huwa inaanza na alama ya sawasawa, na hii haina mjadala, ni lazima uanze na alama ya sawasawa. Kwa mfano, unataka tujumlishe hapa. Kwa unapotaka kujumlisha au unapotaka kufanya formula yoyote ile, lazima tunaanza na alama ya sawasawa. Nitakuja nitachagua cell ambayo nataka nijumlishe. Baada ya hapo unaweka alama ya kujumlisha. Ukishaweka alama ya kujumlisha unachagua cell nyingine ambayo unataka ujumlishe. Ukishamaliza hapo unachokifanya unabonyeza enter, nayo inakuwa imekupa majibu. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba kabla hujafanya formula yoyote lazima uanze na alama ya sawa sawa. Hiyo ya kwanza imesha. Lakini pia tunaweza tukajumlisha, tukatoa, tukagawanya, tukazidisha. Matendo yote unaweza kuyafanya kwenye Excel. Kwa mfano tunahitaji labda kuzidisha, kwa hiyo utaanza na alama ya sawa sawa kama tulivyosema hapo awali. Baada ya hapo utachagua cell ambayo unataka kuzidisha, unaweka tendo la kuzidisha, ambayo tendo la kuzidisha hapa ni alama ambayo unaona ipo kama alama ya nyota. Ukiweka hapo, hiyo ndio inatumika katika kuzidisha kwenye Excel. Baada ya hapo unachagua na cell ambayo unataka kuzidisha. Ukimaliza unabonyeza enter, tayari inakupa jibu. Ukija hapa unaona kabisa kwenye formula bar unaona formula ambayo imetumika. Lakini pia tunaweza tukatoa, sio tu lazima tujumlishe, tunaweza tukatoa. Unaweza ukaamua unaanza na alama ya sawa sawa. Baada ya hapo unachagua cell ambayo unataka kuiweka hapo, unakuja unaandika hiyo alama ya kutoa, alafu unakuja kuchagua cell ambayo ndio unaitoa. Kubonyeza enter pia inakupa majibu kama hivyo. Pia tunaweza tukagawanya. Kwa mfano hapa tunaweza tukaamua kugawanya, tukachukua tukaanza kwanza alama yetu ya sawa sawa, tukachukua labda hii 450, alafu tukasema tunataka tugawanye. Alama ya kugawanya ni hii ambayo inatumika kwenye kugawanya. Hiyo ndio alama ambayo inatumika kwenye kugawanya. Labda unataka ugawanye na hii hapa. Ukibonyeza enter itakuletea jibu kama hivyo jinsi unavyoona. Kwa hiyo hayo ndio matendo ambayo yanatumika katika Excel matendo yote ya kujumlisha, kugawanya, kutoa na kuzidisha. Lakini kuna kitu cha muhimu sana hapa ambacho nataka tukiangalie pia, ambacho ni cha muhimu, ni order of operations. Nakumbuka tulipokuwa shule ya msingi tulijifunza kitu kinaitwa magazi juto, ambapo tulipokuja sekondari pia tulijifunza kitu kinaitwa body mass, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, kwamba unapofanya formula unapoingiza formula katika Excel lazima ukumbuke hiyo order of operation. Kwa mfano mzuri tu, naweza nikaandika hapa formula, nikaandika formula yangu hapo. Labda nataka hii nichukue hiyo D5 pia nijumlishe na hiyo D7, lakini pia nataka nigawanye labda na hiyo hapo. Umeona, nikibonyeza enter hapo, nikibonyeza enter kinachotokea itakuwa imenigia ile jibu.
Lakini je, ili jibu ni sahihi? Nimechukua D5 nimejumlisha na D7 alafu ndo nimegawanya na D6. Je, ili jibu ni sahihi? Kiuhalisia ukiliangalia ile jibu haliko sahihi. Haliko sahihi kwa sababu sijafuata ile order of operation. Order of operation yenyewe kama tukiangalia tukisema magazijuto, maana yake formula inaangalia hapo matendo. Hapa tayari kuna tendo zaidi ya moja. Kama kuna tendo zaidi ya moja lazima ufuate mlolongo ule ambao au sheria hiyo ambayo ni order of operation nimesema. Kwa hiyo hapa kilichofanya Excel tumesema D5 ijumlishe D7 alafu ndio igawanye kwa D6, lakini hapa Excel ilichofanya imechukua D7 imegawanya kwanza na D6 alafu baada hapo ndo kaja kujumlisha na D5. Umeona? Kwa hiyo kumbe hapa ilitakiwa kwanza kama tunataka tugawanye hivi ibidi tuanze na hii D5 na D7 ilibidi kwanza tuiweke kwenye mabano. Umeona? Tungeiweka kwenye bracket. Hiyo tukiweka kwenye bracket, kisha iweka hiyo kwenye bracket. Hapo itachofanyika ni kwamba itaanza kujumlisha D5 na D7 alafu ndio itakuja itagawanya kwa D6. Kwa hiyo hata hapo ukibonyeza hivyo unagundua jibu lilikuwa ni ngapi? Jibu lilikuwa ni 3. Lakini mwanzo tulipata jibu tofauti na hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulikosea kuzipanga zile operation. Kwa hiyo unapotumia tendo zaidi ya moja katika Excel lazima ukumbuke order of operation. Ukumbuke kwamba hapo kitachotokea Excel itaanza kuangalia ile formula ambayo nimesema ni magazijuto. Itaanza kufuata matendo yaliokuwa kwenye mabano, alafu itakuja itagawanya, alafu itakuja itazidisha, alafu itakuja kujumlisha na mwisho itakuja kutoa. Kwa hiyo itaangalia hayo matendo kwa mpangilio. Ishaona kuna operation zaidi ya moja, itaanza kufuata huo mpangilio. Kwa hiyo lazima ukumbuke hiyo order of operation katika Excel unapokuwa unaitumia. Inapotokea una data nyingi ambazo unahitaji kuzijumlisha, labda kama hapa ambapo unaona tunatakiwa tupate jumla ama idadi ya salary zote zilizokuwepo katika hii column D. Kwa hiyo unaweza ukajumlisha namba moja moja kama tulipokuwa tunafanya hapo awali na ukapata jibu. Lakini sasa kama ni namba ni nyingi au data zinakuwa nyingi, hivyo inaweza kukupa changamoto, lakini pia inapoteza muda. Na hata hivyo inakufanya wewe unachoka kwa haraka. Kwa hiyo kitu cha kufanya katika sehemu kama hii ndio hapo unapokuja kupata uona umuhimu wa function. Function hapa ina umuhimu kwa sababu wenyewe haitapoteza muda. Function ni neno ambalo linaiambia Excel ifanye nini ili iweze kukuletea jawabu sahihi kwa hicho kitu unachokifanya. Kwa hiyo katika sehemu kama hii hatuna haja ya kujumlisha tena namba moja moja, bali tunaweza tukatumia function. Function ziko nyingi sana. Function unaweza ukazipata hapa, hizi unazoziona, hizi ni function na zipo nyingi zaidi ya hizi. Lakini pia function unaweza ukazipata hapa kwenye formula. Hapa kwenye formula tab. Ukishakuja hapo unaweza ukainsert function, lakini pia ile auto sum pia unaikuta hapa ambapo ndani pia kuna hizi function zingine nyingi tu. Kwa hiyo unachokifanya hapa ili uweze kupata summation ya hizi salary, unachokifanya wewe ni kuzi highlight hizi, unazichagua zote. Baada ya hapo ukishazichagua unakuja tu hapa kwenye auto sum, kwa sababu unataka summation. Ukibonyeza sum inakuja, hii ndio idadi yote ya hizi salary. Kwa hiyo imekuepusha kujumlisha namba moja moja hizi ili uweze kupata jawabu. Kwa hiyo tunatumia function kama ni shortcut ambayo itakusaidia kupata kile ambacho unakitaka. Na pia kwa mfano unahitaji kupata average ya hizi salary hapa unavyoziona, pia unaweza ukafanya hivyo hivyo tu, njia nyepesi, una highlight kama hivyo. Baada ya hapo unakuja kwenye auto sum, unaangalia average hii hapa inakuwa imeshakuja hapa tayari, umeshaipata. Lakini kwa mfano unataka kuangalia
namba ndogo namba ndogo kuliko zote, au salary ndogo, au mtu ambaye amepata mshahara mdogo kwa hapa kuliko wote, ambayo ndio hapa tunakuja kwenye minimum salary ambayo imepatikana hapa. Uta highlight tu hii range yote. Baada ya hapo unakuja kwenye auto sum, unakuja kwenye minimum. Maana hii imeandika ni minimum, kwa hiyo utapata minimum salary, na mtu ambaye amepata hela ndogo kuliko wote ni huyu aliyopata 320, ambao ni Isaac ya Bilai, pata 320. Na pia kama utahitaji kujua mtu ambaye amepata mshahara mkubwa kuliko wote katika hii listi, utafanya hivyo, utachagua hii range. Baada ya hapo unakuja kwenye maximum. Ukishabonyeza hapo kwenye maximum, tayari Excel moja kwa moja inakupa jibu kwamba mtu aliyepata mshahara mkubwa katika hiyo range ni huyu hapa ambaye amepata 934. Kwa hiyo hapo ukiangalia 934 ni nani? Ni Mona Lisa Jacob ambaye ndo amepata. Lakini pia unaweza ukataka kujua hii salary ziko ngapi hapa. Unaweza ukahesabu hivi tu 1 2 3 4 5 6, hizi ziko 6. Lakini kama ziko nyingi namba, kuhesabu hivi itakusumbua sana. Unachofanya, uta highlight kama hivyo hiyo range, utaichagua hiyo range. Baadaye unakuja kwenye count numbers, ikuhesabie hizo namba zipo ngapi. Kwa hiyo ukibonyeza hapo inakuonesha kabisa kwamba hapa kuna idadi ya namba 6. Ina maana hapa kuna watu 6 hapa. Kuna huyu Isaac na huyu na huyu, jumla hapo 6. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshapata. Kitu cha kuzingatia hapa, count function yenyewe inahesabu namba peke yake, haiwezi kuhesabu text. Kwa mfano hapa tukitaka kuhesabu hizi text, haya majina hapa, kwa kutumia count function haitaweza kuhesabu. Jaribu kuangalia mfano hapa, tutumie hiyo count function tuone, na hata ukija hapa kwenye auto sum yenyewe inakuonesha kabisa kwamba hii count numbers. Kwa hiyo in case kama unataka ku count haya majina hapa, itakuletea 0 kwa sababu yenyewe inahesabu namba peke yake, haiwezi kuhesabu text. Kwa hiyo kama tutahitaji kuhesabu text, ama kama hapa kwa mfano wetu hapa haya majina hapa, tunatumia function nyingine kabisa ambayo inaitwa count function. Na unaweza ukazipata hizo function katika mazingira tofauti. Hapa naweza nikaiandika hiyo count hii count naona hii count function hapa, na niki highlight haya majina na huko nikafunga bracket. Manake hii count function inahesabu cell zote ambazo haziko empty, cell zote ambazo aidha kuna namba au kuna text itahesabu. Hapa bado kuna function za aina mbili ambazo nataka ni kuoneshe, ambazo ni Sumif na Countif functions. Hapa anakuja kwenye sales report ambayo tayari kuna data nimeziandaa kwa ajili ya kuonesha hizo function. Naam, Sumif na Countif. Hii Sumif function inatumika wakati unataka kupata idadi ya specific cells ambazo zipo katika sheet yako. Kwa mfano hapa labda nataka nipate idadi ya HP, yani mauzo au idadi ya HP ambazo zimeuzika katika ripoti yangu. Kwa hiyo pengine itakiwa nianze kuhesabu hapa zimeuzika 200, hapa zimeuzika 190, na hapa zimeuzika hivi, afu ndo nianze kuzijumlisha. Inaweza ikachukua muda mrefu, na kama una list ndefu pia unaweza ukashindwa kufanya hivyo, au ukafanya kwa kutumia muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo Sumif inatumika hapa ili kurahisisha hayo mambo yaende vizuri. Mfano mzuri tu ambao tunaweza tukautumia hapa ni kuanza kupata hizo details za HP ngapi zimeuzika katika ripoti yetu. Kwa hiyo unachokifanya, tutakuja kwenye kuinsert. Unaweza kutumia formula tofauti tofauti. Hapo unaweza kutumia namna tofauti tofauti za kuinsert hii function. Au unaweza ukaja hapa kwenye insert function,
Ukishakuja hapa unaona hapa kuna Sumif, kwa hiyo tutaichagua hii Sumif. Baada ya hapo unapewa hizi field hapa, na hii ni njia nyepesi kabisa. Ukishapewa hizi field, range utachagua range yako ambazo ni type of laptop. Unakuwa tayari umeshachagua range. Criteria gani tunataka itumike ni hii hapa C15, ambayo yenyewe ndio kuna HP ambazo ndio laptop tunataka tuzihesabu. Na ukija kwenye sum range ndio hapa katika hizi pieces, unaona ambapo humu ndio kuna hizi pieces ambazo zitahesabiwa. Kwa hiyo ukishamaliza kufill hizo field utabonyeza okay. Na unaona kabisa hapa tumepewa idadi ya HP zote ambazo zimeuzika ni 592, na hata ukizijumlisha hizi kwa kawaida utakutana na hivyo 592, sababu tuna HP hapa, tuna HP na tuna HP hapa, kwa zimejumlishwa. Na uzuri zaidi hapa ni kwamba labda unataka pia kuangalia daily pia zimeuzika ngapi. Kwa hiyo hapa tu ni kitu cha kubadilisha tu hapo kwenye HP na ukaandika daily. Ukibonyeza enter tayari unapata idadi ya daily pia ambazo zimefanyaje, zimeuzika ni 500. Kwa hiyo ukifuatilia hapa unakuta kuna daily 300, na hapa ukifuatilia unakuta kuna daily pia 200, piece 200. Kwa hiyo ukijumlisha unapata 500. Kompyuta zingine labda ni Asus, bonyeza enter inakugea Asus kwa piece 300, na kweli Asus ni hii tu 300, hakuna zingine zilizojitokeza. Kwa hiyo inaweza kukusaidia wakati unafanya kazi yako. Na tukirudi hapa kwenye Countif function yenyewe, hii inakusaidia kuhesabu kwamba hapa katika hii list yetu labda HP zipo ngapi, ndio labda daily zipo ngapi, Apple zipo ngapi, kwamba Apple zimejitokeza mara ngapi kwenye listi. Achana na haya mauzo, huku kwenye hii listi HP imejitokeza mara ngapi, kwa huku kuna HP ngapi zimejitokeza, au daily zinaonekana zimejitokeza mara ngapi, huku inakuhesabia. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano hapo tunaweza tukaingiza formula hapo. Naingiza formula, labda hapa nataka tuangalie HP. Tuangalie HP imejitokeza mara ngapi. Kwa hapo kwenye haya sasa tunaanza kwenda kuingiza function yetu. Kuja hapa kwenye function kama kawaida tunakuja kwenye count if, tunapewa range hapa. Range yetu ni hapa ambayo naichagua hapa. Baada ya kupewa range tunapewa criteria, ambayo criteria yetu ndio hii cell hapa. Baada ya hapo ukibonyeza hapa inakuonesha HP imejitokeza mara ngapi, mara 3. Kwa hiyo kuna HP ngapi hapa, 3, ambayo ni ya kwanza hii hapa, ya pili hapa, ya 3 hapa. Kwa hiyo inahesabu list hiyo specific item ambayo unaitaka, inakuhesabia. Kama unataka Asus, unataka ujue Asus imejitokeza mara ngapi au kuna Asus ngapi zimejitokeza, ni hapo tu kitu unakuja kubadilisha tu hapo, unaandika Asus, naandika hapo Asus, bonyeza enter, inakuonesha hapa kwamba Asus imejitokeza mara moja. Na ni kweli tunaona hapa kuna Asus moja. Unaona? Na hata ukija hapo labda useme unataka kuangalia daily, unaona daily ziko ngapi, unapata hapa daily ziko 2. Kwa hiyo unakuta inakurahisishia katika kufanya kazi. Yaani badala ya kuanza kuhesabu kama una list ndefu uanze kuzihesabu daily hapa zipo ngapi, daily inakusumbua. Ni dhahiri shairi kuwa kuna function nyingi sana katika Excel. Lakini kwa sasa tutaishia hapo tulipojifunza, na natumaini nitakuletea function zingine nyingi katika masomo mengine yajayo. Tutakuwa tunajifunza taratibu ili tuweze kwenda pamoja na tuweze kuzifahamu, japo inaweza zisiwe zote, lakini kwa asilimia kubwa ambazo zitaweza kutusaidia katika kuitumia Excel. Asante sana, na kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi nakuomba fanya hivyo ili usiweze kupitwa na masomo mengine yanayokuja. Asante, karibu.